Anakwenda kuongeza nguvu Kibona, anakwenda Kibona, anakwenda Kibona, anakwenda Kibona, Shomari nakutana kijingi kile cha Shimirima na Yunus Baba Tete bado anakwenda nje na moja kwa moja tafsiri yake anakwenda kurushwa kule katika lango la Young Africans. Robert Lebada anasema kaka anasema huyo skudu anasema amerudi au ndio basi tena amekwenda nje, nafasi yake imechukuliwa na Maulidi Tamila. Pascal Moresi makaka tena anasema nane anasema kafunga goli Duka Pema Loko. Duka Pema Loko wewe wananchi wanasema wanampaka, wanampaka pia. Na hapa lazima tuweke sawa. Mechi iliyopita ilikuwa ni kati ya Mlandege na KVZ. Mlandege yeye atakutana na mshindi kati ya Azam au Singida kesho. Kama yoyote atakayeshinda atakutana na Mlandege kwenye nusu finali, na mshindi wa hapa atakutana kati ya Simba ama Jamhuri. Kwa hiyo kazi kwenu. Mshindi wa mechi hii kati ya Yanga na APR atakutana na mshindi kati ya Simba na Jamhuri katika hatua nusu finali. Duka Pema Loko kutoka pale nyuma kabisa tena kwa ajili kucheza na Jeff Freddy. Anajaribu kutambaliza ule mpira umefika tena. Haya, Messi nanguka. Nanguka na bila tena kwa Messi nanguka. Anajaribu kuisogeza Mario anambia tuendelee kucheza mpira. Messi nanguka tena. Nanguka Messi. Anajaribu kucheza bila tena kwa bado Jeff Freddy sasa. Anaisogeza mpaka kwa Jeff Duka Pema Loko. Moloko na bila tena kwa Moloko katikati Dimba Kibwana Ali Shomari. Anajaribu bila tena kwa Zawadi Mauya. Anajaribu kutenga ule mpira tena kwa ajili kucheza bado tena kwa Zawadi Yusuf Mauya. Piga mpira moja black foot kwenda mbele tondoke sasa offside. Arabiri offside. Madiba anasema tena anasema mwambie Simba leo anasema tunamfundisha jinsi ya kumfunga APR. Haya bado sawa. Siko ubaya ila nimesema tu ya kwamba mshindi kati ya Yanga au APR atakutana mshindi kati ya Simba au Jamhuri. Kwa sasa lile ombi lenu ni kama linaenda kutimia hivi. Inasogea vile tena kwa Zawadi Mauya. Maribu vile tena kwa Messi nanguka sasa. Anajaribu kutembeleza kwa Zawadi Yusuf Mauya. Goka pia amefika tena kwa Messi nanguka na mpira juu juu kabisa huko. Anajaribu kucheza tena kwa Kibwana. Alipeleke wapi katikati limba kwa Kefadidi Musa Mariki. Kefadidi na mpira jaribu kucheza tena kwa Kibwana Ali Shomari. Sogeza kwa Kemoloko Kibwana Ali Shomari. Tena tena kwa Jeff Freddy. Anasimiza katikati limba kwa Kefadidi Musa Mariki. Anaangalia cheza na nani tena kumaru Jifti Fredi we Jifti ajari kuisogeza mari tena huko. Messi nanguka sasa. Nanguka kasimama Messi. Arambia mkwame mbetu kwa hapa Joyce Lomarisa Mutambala. Lomarisa Joyce karikati liwa kwa kechele baru Zawadi Yusuf Mauya. Ajari kuchela bila uzuri kabisa kwa kwa jesi Moloko. Piga bila moja mlefu kwa kwa mbetudoke sasa todoke baba haya. Enajari kukato bila tena kwa bado. Nafasi kwa pande wa Young Africans Kibwa na Shomari. Duka Pema Loko. Moloko na pira. Anaisogeza katikati limba. Jeff Freddy. Kwa Kemisi nanguka. Nanguka na pira jiri kucheza mari mifika tena kujoyesi Lomarisa Mutambala. Lomarisa na pira. Aliweka timu vitatu sasa kwa haya. Kinegizwa cross moja defa kwa likweli. Jiri kutafuta Moloko mecha Kibwa na Shomari. Kibwa na pira Kibwa na kwa jiri kucheza Moloko. Na kwa Moloko na kwa pira tena kujizi Duka Pema Loko. Moloko na pira. Moloko Moloko. Anaisukuma marire. Kazi nzuri kabisa watu mpira nje na kwenye kona wanaipata Young Africans. Lile ombi lenu la kumtaka pia ni kama linataka kutimia. Alex Kavunga anasema anaitwa Alex kutoka DRC Congo pande za Butembo kubadatakia Yanga ushindi mnono na kufuata vizuri. Kaka Nyeresa pia nimeweza kuona ujumbe wako sawa. Kuna sana Emmanuel anasema tunamtaka mwali kaka Tadeo mnataka kuhangaika naye au sio? Geoffrey nimekuwa na pia nasema skudu na sawa kurubena nasema soka la bongo nishamkataa. Feruzi pia nimeweza kona ujumbe wako. Wanapata kona Young Africans anakwenda kuchoka kona ni Fadidi Musa Maliki mawili tatu. Fadidi anaingiza tena kona ile kokoro kotoso dosha katika tari. Anakibira tena kwa Zawadi Mauya. Mauya Zawadi asikabira tena kwa Zawadi Yusuf Mauya. Mauya na pira ajili kutambaliza pira nyuma kuli kweli. Ajili kucheza mali imefika tena Abu Twaribu Msheri. Messi nanguka. Anajaribu kucheza katikati limba. Anajaribu kusogeza bori kwake Butaribu Msheri. Msheri Butaribu. Anaangalia peleki wapi anajaribu kusukumiza mari kwake Jeff Freddy sasa. Goka bila kwake Messi nanguka tena. Nanguka Messi.
Amin Sinanguka. Cheza pira uzuri kabisa tena kuniambia tusepe. Tusepe tuke. Protasia anasema mai wetu. Risha Mureso Makaka anasema tunampaka kolo. Haya sawa. Na yeye anakutaka pia. Na wakati ule mtaka na wenyewe pia wanakutaka pia. Ijeri kusogeza ule bila tena mwili tatu na pasi kwa pande wa Africans. Nashindwa kuweza kufanya jambo. Na mpira uko nje na kwenye kona. Wanapata kona. Moja kwa moja Young Africans yuko chini. Juice Lomalisa Mutambala. Yuko chini Juice Lomalisa Mutambala. Na yeye pia vipi? Ndio kwamba chupa limeanguka na chai au la. Yuko chini Joyce Lomalisa anapiga kona pia kwa nje na kwa goal kick moja kwa moja. Haipende kwa pande wa APR anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Ndizwa Pavel. Piga mpira moja blefu kwa goal kwa kutosa na Beto Doke sasa haya. Anapiga mpira moja blefu mno Adewale tena kwa Butari Mumsheri. Goka mpira kwake Hamisi Nanguka. Anarudi mpira juu juu kabisa huko. Mari imefika tena. Adewale tena kwa Shibiri mara hii Ismail. Anaambiwa tayari kibanda kilisha jengwa. Moja kwa moja ni offside. Na pale kwa pande wa Young Africans tukumbushe tu kwamba Imbarax Radio imepata kila kitu kuhusiana na AFCON na mtapata matangazo yote ya michuano ya mataifa Afrika AFCON mechi zote 52 matangazo yake mtayapata hapa hapa Imbarax Radio. Napenda kuthibitisha ya kuwa matangazo yote mechi zote 52 za AFCON Imbarax Radio tumepata kibali hicho taretea matangazo ya mechi zote 52 za AFCON. Musa Mbipi nimeweza kwa ujumbe wako natuwa Habiba nasema kakita duwa nasema mshindi kati ya Azam na Singida ndio atakutana na Simba au Jamhuri. Wese upo kukote unaenda mbali unamuogopa atakupigia tano zingine safari wamesema wakufungi nyingi na kupigia tu 4 basi natosha. Baba Tito ndio bila kona njoro kwa faida kwa pande wa APR kwa kurusha ndio bila tena kwaya. Ndio Mugabo Claudi. Cheza laka tena kuna Mugisha Gilbert. Na Mari tena zunguka tena kwa Mbaoma Victor. Goka pira nyuma kwa kweli kwa tena kwa Solomon Banga sasa. Banga na pira jeriki itambaliza. Mari imefika. Ndaheshimie Solomon Banga. Banga na pira. Bado Mari wanao tena wenyewe. Wanaendelea kutakata vibaya mno. Ndizwa Pavel. Najeri kuchira na pira chira kuna Ishimie sasa. Na Ishimie na pira pigi pira mjibu lefu kuri kwa ingisa majala kuna chira kugaya gini beti. Anatokea mbida mlango Butari Mumsheri. Lakini hata hivyo kibendela cha line 2 kiko juu. Kitafsiri kwamba kibanda kilisha jengwa. Na tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja ni offside. Na faida kwa upande wa Young African Sports Club. Wanasema Mari iendelee kutembea tu. Dakika ni 37 inakwenda 38. Dakika ni 37 inakwenda 38. Subiri tena kwa Solomon Banga sasa anapoteza rebe kibwana kwa kibwana kibwana anaambiwa pana. Anaambiwa umejinga, anaambiwa umecheza madhambi Solomon Banga. Anaambiwa weka Mari hapa. Ni jezi tu kape moloko ule. Anaambiwa tuondoke. Inasugeza pira uzuri kabisa tena kwa Ramadhani Mibizi. Goka pira imefika tena kwake Solomon Banga sasa. Banga Solomon anakwenda pira tena kwa Solomon Banga. Anajaribu kutabiriza pira katikati bila top pass mkanda yote na kujifti Freddy. Goka pira imefika kwake sana kwa haya. Kibwana anapira tena kwa Kibwana Kibwana. Anakata pira uzuri kabisa tena kwa Hamisi Nanguka. Anajaribu kucheza kwa Joyce Marisa Mtambala. Hamisi Nanguka tena. Nanguka Hamisi. Wanasema tuondoke Musa mimi nimekuona Madiba sile nimekupata Zayedija pia nimeweza kwa ujumbe wako. Na Mr. Wachenga anasema kera laheri wananchi. Aisha Mise pia nimeweza kwa ujumbe wako. Leto Jasmine Isa anasema kaka Tedo anasema kwani AFCON inaanza tarehe ngapi? Tarehe 13. AFCON inaanza tarehe 13 Jumatano. Jumatano ya kesho kutwa. Ndio AFCON inaanza kwa mchezo mmoja wa ufunguzi na mtapata matangazo ya michezo zote 50 na mbili ndani ya mwezi mmoja
mechi zote za AFCON kapata hapa matangazo yake. Gift Freddy anaisogeza mpira katikati ndipo kwa Kefarini Musa Mariki anajaribu kukata ule mpira moja mrefu kweli kweli. Bora kwenda nje. Bora kwa faida kwa pande wa APR. Chenda chenda kwa laka kwa Solomon Banga sasa. Banga anakwenda mpira katikati ndipo anajaribu kukata mpira tena kwa Shibiri Mara Ismail. Anajaribu kuinua ule mpira nafasi kwa pande wa Apere APR sasa haya. Victor anakwenda mara tatu. Victor! Mama we. Huyu hamna kitu. Nu Adam nimekuona pia anasema wa makocha anasema wana utaka mchezo wa kesho ili wamu anasema wana mpira wanamgupa mwananchi hata wakanda. Emmanuel Emmanuel Justin anasema kaka tabia anasema hapo anasema tutakuwa na adui uzalendo kwanza. Leopards mbele mayere huyo. Freddy pia nimeweza kuona ujumbe wako. Haya sasa nimeweza kuona ujumbe wako shukrani sana. Warda pia nimeweza kuona ujumbe wako kwa uzuri kabisa. Yuko chini mchezaji mmoja wa Young Africans. Musa anasema mpira uendelee sasa ndio haya ndaheshimie. Ndaheshimie na bila tena ndaheshimie na kwenda bila tena kwenda heshimie ndaheshimie. Nyeri kugonga ndio kwa tena kwa wake Bosco Rubo haya Bosco Rubo neka. Anaidio pira moja bila kumbe tena kumugisha Gilbert. Mugisha anakabea Mugisha anakwenda Mugisha Mugisha ile kukata ndio imefika tena kwa Claudi. Nambari tena kwa Claudi Mugisha Gilbert. Mugisha na pira anaangalia ende wapi tena kumugisha Gilbert. Alisukuma mpira kwake tena kwa nambia tuduke sasa pambana kwa kwa mwuzi asema no. Subiri ni kwanza. Yuko chini mchezaji moja wa Young Africans. Dakika ni 41 zimekwisha katika. Sofalaida asema kaka anasema na yona kama dabi inanukia hivi. Wacha pasuane. Wacha wapasuane. Ndio mahali endelee kuwekwa hapa. Najua watu wanasemaga ni kama kaushuhuda fulani hivi. Kwacha watu wapasuane. Emmanuel anasema tunamtaka Polo. Rashid anasema okay sana nimekupata pia. Sisi pia tumeweza kuona ujumbe wako. Dakika ya 41 zimekwisha katika kipindi hiki cha kwanza. Na bado Young Africans soko mbele kwa goli moja kwa sifuri. Shibiri Mara Ismail. Goka ndio imefika tena kwa Daishimi sasa. Jeri kwa tabani tatu nafasi kwa baadaye APR haya. Aliweka mdu chini mamuzi anasema nini? Anakataa anasema kuna penalty design kama hiyo. Anaambiwa chezeni mpira. Faridi Musa Mariki sasa Faridi kwa baadaye Faridi Faridi. Anadhibitiwa uzuri kweli kweli. Mugisha Gilbert. Ajeri kukanyaga ile mpira. Claudi. Mari imefika tena kwa Beto Doki sasa haya. Shibiri Mara Ismail. Ajeri kuteka ile mpira tena kwa Dachelewa. Kazi nzuri kabisa nafanya na Gift Freddy. Alitambuliza kwake Zawadi Yusuf Mauya. Goka bila kwake Faridi Musa Mariki tena. Yanga anatakata. Faridi Kibwana Ali Shomari. Aredo pira moja mrefu kweli kweli, hakuna mtu anayekimbilia mwenyewe. Jeri kucheza kwa Shibiri Mana Yudus kwa mlinda mlango wake tena kudizwa Pavel. Aresogeza katika Tadimba. Haya. Ni Ibizi Ramadhani. Ramadhani Ibizi. Ni Ibizi Ramadhan. Anagere pereki wapi ajili kucheza ndio pira tena kwa ajili kutakata kweli kweli. Shibiri Mara Ismail anaingiza pira moja mrefu ndio kumtafuta tena huko Victor Bauma kama tabida mlango Butaribu Mshiri. Na bado cheza pira. Wanasema bodi litembee. Na yuko chini bwana mdogo Butaribu Mshiri. Yuko chini bwana mdogo Abu Twaribu Mshiri. Wanachokifanya Young Africans sasa ni kupoteza zaidi muda. Wanachokifanya Yanga ni kupoteza zaidi muda ili mambo yasiwe mengi sana. Yuko chini Mutaribu Msheri. Yuko chini Abu Twaribu Msheri. Madaktari wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutoa ile huduma ya kwanza. Wanaambiwa jioni mtoe huduma ya kwanza. Yuko chini Abu Twaribu Msheri. Bado Young Africans soko mbele kwa goli moja kwa sifuri. Goli ambalo moja kwa moja limewekwa kambani na Jezi Dukape Moloko. Goli ambalo limewekwa kambani na Jezi Dukape Moloko. Anaambiwa Joel Kati. Tuendelee kuona nini cha kufanya. Tuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo moja kwa moja Joel Kati tuyazungumze na tuyajenge. Yanajengeka na yanazungumzika haya.
Kesho kama kawaida Azam na Singida, mapema kabisa Simba na Jamhuri. Tare mekucha na nyuka butwari bumsheri, mwamuzi anakwenda kuyazisha ile fair play. Maria nayo anambia sugi hapa butwari bumsheri, kabumbu hiyo azisha safari. Zisha laka laka tida kwa kemisi na nguka sasa. Nanguka Messi. Ajari kutabari zamani ya to pass mka. Mugisha na kuna Mugisha na kuna Mugisha na kuna Mugisha. Mugisha mchoyo. Alionyesha tu ile nadharia ya uchoyo Mugisha. Lakini alikuwa na uwezo kwa kutoa pass na watu akafanya kitu. Alikuwa na uwezo wa kutoa pass na watu akafanya kitu. Lakini ile nadharia ya uchoyo imeendelea kumtafuna zaidi kwa upande wake. Unasogezwa na pida tena huku Gift Freddy anaangalia cheze na nani tamaliza pida swafi kabisa goka pida kwake Joyce Lomarisa Mutambala. Dakika 4 zimeongezwa, dakika 4 zimeongezwa kutamatisha safari hii ya dakika 45 za kwanza. Abu Twaribu Msheri Warda anasema today baby ujambo, sijambo. Unasogezwa na pida tena huku Abu Twaribu Msheri goka pale kwa Gift Freddy sasa. Freddy Gift anaendelea pila moja mrefu kwa kwenda nafasi anajaribu kutengeneza Young Africans kama timu zize kama atamlinda mlango dizi wa Pavel. Na atuliza mbele chezeri kabumbu. Unatoa Yoda Panga anasema wafungeni APR. Kwani kuna watu wanataka APR ashinde. Si tumekubaliana kwamba uzalendo kwanza. Hawa APR sio wanatoka Rwanda huko. Kwani wewe unaombea APR ashinde? Anashindaje sasa kwa mfano? Wanasema kandanda iweze kuendelea. Wanapiga pira moja mrefu kweli kweli tena jeriko tafuta tena. Haya, Ndaishimie sasa. Ndaishimie mali imefika, anaambia tayari pira kisha toka moja kwa moja na kweli goal kick inapenda kwa pande wa Young Africans. Anakwenda kuchukua pira mlinda mlango Abu Twaribu Msheri. Anakwenda kuchukua pira Abu Twaribu Msheri. Taratibu kabisa anajivuta. Tumekubaliana kwamba uzalendo kwanza. Hawa APR wanatoka Rwanda huko. Nyie wa Rwanda mpaka mshabiki APR uzalendo kwanza. Gift Freddy na pira. Bado mereka pira kwa pande wa Young Africans. Goka pira kwake kibona Ari Shomari sasa. Itabiliza kwa Morocco. Duka Pela naikata katikati Dimba na toa pasi Mkaide. Anasogea na buri tena uzuri kweli kweli. Ni Bizi Ramadhani. Anaja de Bosco offside. Arambiwa umejenga kibanda. Arambiwa umejenga kibanda Ruboneka Bosco. Na moja kwa moja rekodi pale kwa pande wa Young Africans. Uletwa Candy Graphics anasema na kupata toka Cairo fundi la washereheshaji. Shukrani sana Madiba.